Na ndio maana wamama wengi mko hapa hamwezi kusema, lakini ufurahii tendo la ndoa na mume wako. Kwa sababu gani? Halina maandalizi. Umeolewa na afande, mwanajeshi, soja ambaye ni mguu pande mguu sawa. Unajiuliza, sasa wewe mguu pande mguu sawa, mimi sasa nitanani sangapi? Kwa sababu tuko tofauti. Sisi wanaume unawasha tu switch umeme umewaka. Lakini wenzetu hawa ni jiko la mkaa. Manini yale wanaita? Makaa. Kumnasema makaa. Mpaka uchochee. Mengine analia na kulia unachochea. Mpaka lije lishike jiko lote, umefanya kazi. Sasa wanaume mnakimbilia wapi? Huyo ni mke wako. Una haraka za kwenda wapi? Changanya mke wako mpaka aanze kunena kwa lugha ndio uende. Sasa wewe ibada gani unaanza kuifanya haina praise, haina worship? Ibada yote ndio maana hapa tuna praise. Wanaimba kwanza kuturainisha. Sasa unaingia tu ibada mahubiri. Mahubiri hata tujasikia ibada na ni praise kuimba. Paku wote mama ananena kwa lugha useme ibada sasa napeleka mahubiri yataenda sawa. Sasa kuna watu mnawaparamia, mnawaumiza wake zenu. Ni vile tu hawezi kusema. Mchungaji sasa umejuaje? Wananiambia mchungaji unaposimama kufundisha waambie, wanatuparamia, wanatubakabaka. Hawatuandai. Sasa unafikiri Mungu aliweka hayo manani ya mke ameweka nini pale? Kwa ajili ya kuashia. Washa kwanza mama aanze kunena kwa lugha, aongee Kigiriki, aongee lugha yao ya ushago. Ndio sasa haraka tu mguu pande. Mama nakuuliza kwa hiyo tayari. Sasa wote tunataka kuona mlima Meru. Pale juu tuitazame Kenya wote. Sasa unaenda peke yako pale. Unaniacha mimi huku nataka kupanda. Tunakutana hapo katikati. Nini? Ndio nashuka. Sasa unashuka mimi mbona sijafika kule tayari?